Yes, my people, Eban, I'm back again kwenye show la kibabe. Hii hapa ni siri nzito, mimi ni The Big Jack utakoja kwa series my name. Hii hapa ni Chaz TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Utakuwa ni mjanja wa kwanza kujipatia mazuri na matamu kutokea hapa Chaz TV. Hakuna sehemu nyingine usaidi popote, hapa tu. Eban, leo in the house, ndani ya nyumba, ndani ya mjengo mkubwa na maanisha Chaz TV, yupo Bechou bebe. Ni aje? Uko poa? Uko freshi? Uko bien. Bora kama kimya kimya kibaridi nini? Hapana kosa. Naona kumeamka joto lakini wala kibaridi nini tena? Niko sawa. Uko sawa lakini. Au mchoko mchoko wa kazi nini? Niko sawa tu. Uko fresh. Bechou, watu watataka kujua Bechou ni Bechou gani? Tuachie bwana kwanza kapela kidogo basi watu wakumbushe kwamba wajua asema kumbe ni fulani. Ingekuwa vipi mami kuwa na wapenzi wawili? Bono benivunja, mwenzio nateseka, karibu niseme kifo. Merci. Yeah, ebana huyo ndo Bechou. Ni msanii anayefanya kazi zake lakini mara nyingi huwa anakuwa anafanya mambo ya karaoke, mambo ya ya kuburudisha watu zile nyimbo za wengi wanarudili. Kuna swali huwa napenda kuuliza Bechou, la watu wanaofanya karaoke na huku unakuta ni wasanii. Swali langu ni hili. Kwa nini kwenye karaoke hizi watu unakuta wengi hawatumii nyimbo zao? Ni kwa nini? Karaoke panakuja watu tofauti, panakuja wa Kenya, wa Tanzania. Panakuja watu kutokea maeneo mbalimbali. Ndio maana hauzu kuburudisha tu kwa zile nyimbo zako tu ngo wasikie wameenjoy hapa. Lakini sometimes wa ngoma yako unaipiga. Aka. Sijawahi. Kwa nini? Sijawahi. Yeah, kwa nini sasa, kwa nini haitokee, kwa nini? Haitokee kwa sababu cha kwanza sijafanya mazoezi sana na wao. Na wapiga vinanda wazizowee. Yeah. Bechou ni msanii anayeimba licha ya kuwa mburudishaji wa karaoke lakini pia ni msanii anayepiga ngoma zake. Vipi? Ili game ulianza lini? Uliingia lini kwenye music? Music nimeingia kuanzia muda mwanzo. Niingia mu live music nikaanzia mu centre jeune Kamenge. Nikatumika pale. Nikatoka. Nitoka pale nikaenda kwa Steven Sogo. Lakini kwa Steven Sogo sikukawa. Na penye nikatoka. Nikafanya muda sifanyi muziki kwa sababu zangu mwenyewe kibinafsi. Sipendi kuongelea hapa. Afu nyuma tena nikarudia. Tena music live. Ndio nikaanza saa kwenda za Bilimani, za Kowiru, mpaka wa Tanzania na Burundi. Nikaenda za Ngozi, nikatembea Mabilimani fasi tofauti tofauti. Na hapa Bujumbura, nikatumika za Kabondo, La Medina, Mwaziatike, nikatumika ku downtown. Nimetumika maeneo mbali mbali. Yeah. Unasema kwamba ulianza mwaka 2011. Yeah. So, kitu gani ambacho kilikufanya uingie kwenye muziki? Ama nani alikuinspire? Ni kitu gani kilikufanya wewe kama Bechou? Uliishi miaka yote hiyo lakini 2011 ndo kaona uingie kwenye music. Kitu gani? Bon, mimi music nilikuwa niko na tala. Lakini tala nilikuwa sijui kama niko nayo. Bon, nikwaga yani palikuwa pakitoka tu nyimbo yoyote. En plus hizi nyimbo za watu wa zamani wa Chancho wa Misia. Baniki David na nilikuwa napenda kusikiliza zile nyimbo Celine Dion nakutana niko na zirudia emo. Yani ndogi si ni kwa tu lakini watu wananiambia wewe kuna kipaji. Lakini nyuma ya hapo nilikuwa niko mwimbaji kwanza kanisani kwanza kanisani. Juu nilikuwa napenda kuimbaga sana. Bikaenda hivyo, bikanikuia ndani nikasema mimi naona kama naweza nikasimama na mimi mbele ya watu naimba. Ndio kaanzia hapo. Yapo. Ulitupigia kapela ya ngoma kidogo ya legend wetu Kidumu lakini nataka unipigie ngoma kidogo ya kwako. Kidogo tu akapela kidogo. Ngira imambu yumvikana warikumbira kutanyiyumvamwo kufakare ukareka kungira nkimene inyereretsi mu rukundo nkareka kubicura gyo mugani mu bakensi.
Mm-hmm. Ebana, jamani hii ni sauti haijapita studio, ipo live kabisa. Bechou, nasikia una ngoma tamu tena nzuri ambayo vipi, kuna video? So, hiyo ni nyimbo yangu ya kwanza nimetoa. Mm-hmm. Lakini kutokana na mambo yenyewe yamekuwa yako sawa. Mm-hmm. Bon, gisi nilipenda itoke, sio gisi litokaga, lakini nikama tukuiachia hivyo. Love. Okay, nataka tutoke kidogo kwenye huyo uzamani. Tunarudi sasa kwa kisasa. Kuna cover ambayo inazunguka sasa hivi. Vipi kwanza tuizungumzie hii cover ambayo imezunguka mtaani sasa hivi, watu wanajua kwamba Bechou anaandaa kitu. Tuzungumzie kwanza hiki kitu. Vipi, ni kitu gani na kinakujaje? Bon, ni nyimbo yangu nyingine ya mpya ya pili. Ya nimeachia cover jana. Na mwezi siku nadhani kaachia video. Video tuitegeme lini? Bo, muitegeme mwa hii somene, yani ingai. Ni wiki, yeah. Kitu gani ambacho unawandelia mafanzi wako, mashabiki wako, kitu ambacho unaona kwamba hiki kitu, kwa sasa mina wandelia mashabiki wangu kwamba hawato nikosa tena, hawato kaa. Unajua kuna tangu utoe ngoma yako hii ya kwanza, kuna muda mrefu sasa hivi mpaka uje kutoa tena hii ya pili. Kulipita muda mrefu kidogo hapa katikati. Kwa nini na unawaidi nini mashabiki? Ya palipita kama miezi mitatu. Hivi na wa yani na wa na waahidi kama naenda kutumika sana, yani wataniona sana. Ya kuna featuring yote ambayo inaandaliwa, sababu kuna wasanii ambao walikuanzia huko mbele. Vipi, kuna featuring yote ambayo inaandaliwa, kuna kitu chote ambacho kinaandaliwa, si tumsubiri Bechou kwa kitu gani labda? Bon, ni vitu vingi naandaa, lakini nitaenda na vika uwazi pole pole. Msanii gani wa Buja Flavor ambaye unayemkubali ukisema kwamba huyu, kusema kweli, ndo mtu ambaye labda naweza nikaona kwamba huyu kweli ni msanii? Nawaamini wengi tu sana. Yupi labda? Unajua kuna wengi, lakini kuna wale wengi, kuna mmoja ambaye unamkubali zaidi ya wengine? Bon, pako mzee wetu Kidumu. Pako mbona ni wengi? Pako Big Farias, pako Satpi, ni wengi sana. Ni wengi na wakubali. Hivi, kuna msanii yote ambao ushagawe kumuuliza kuhusu featuring akakusumbua sumbua mwisho wa siku ukaacha? Ah, siwezi kusema uongo, hakuna. Haujawahi kuwaomba featuring? Sijawahi na siwezi kusema uongo. Kwa nini sasa haujawahi? Hutaki kufanya kazi na Maliji? Sijawahi na niko na hamu, nina hamu tutumike sana. Msanii gani ambao una hamu naye utumike naye hamu kabisa, unasema huyu akinikubalia tufanye kazi, yani nitajisikia amani kabisa? Ni wengi. Ndasema tu mtaonaga tu matokeo. Yep. Bechou, kitu chote ambacho sikukuuliza lakini labda ulikuwa na hamu ya kukizungumzia ni kipi? Kitu ambacho hukuniuliza? Bechou ana boyfriend, Bechou ameolewa, Bechou ana familia, Bechou yukoje? Bechou ajaolewa. Ana boyfriend lakini? Ana. Sona mkana. Ana. Ana YouTube ikiwa. Ana. Ana. Amna boyfriend. Amna. Kweli? Kabisa. Jamani, mabachela, kazi mnayo. Umesikia mtoto yupo single. Eba, labda niseme shukrani Bechou. Yes, my people. Eba, na kama nilivyokuwa nawaambia, hii hapa ni siri nzito. Eba, na subscribe, kulike, kushare na kucomment. Takuwa ni mjanja wa kwanza kujipatia notification zote ambazo zinatokea hapa Chaz TV. Hakuna sehemu nyingine, usiende kokote hapa Chaz TV tu. Eba, na kutatokea, kuna button nyekundu hapa chini unaweza ukabonyeza, imeandikwa subscribe ama sabone. Ukibonyeza tunakuwa ni wa kwanza kujipatia notification zote ambazo zinatokea hapa Chaz TV. Hakuna sehemu nyingine. Chao.